Kiukweli natamani nisimulie namna maisha yangu yalivyokuwa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wangu. Lakini naomba uniamini msikilizaji, sijui hata nianzie wapi na wapi nimalizie. Lakini ndani ya moyo wangu natamani sana nisimulie namna maisha yangu yalivyokuwa, nilipopita mpaka nimefika hapa. Mimi mwenzenu naitwa Melissa na hilo ndo jina langu halisi kabisa. Simulizi yangu ya maisha inaanzia pale tu nilipokuwa nina mahusiano. Nilikuwa ninafikiri nina furaha. Nilikuwa ninafikiri ya kwamba nipo sawa. Mwanaume ambaye nilikuwa naye yaani nilikuwa nafikiria kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yangu. Nilikuwa ninadhani ya kwamba ninampenda sana yeye kuliko yeye anavyonipenda. Natabasamu eti yeye alisema ananipenda sana mimi. Sana, yaani maisha haya. Familia zetu ni marafiki sana. Tunafahamiana vyema sana. Yaani nikiwa namaanisha familia yangu, mimi na familia ya huyo mpenzi wangu, yaani tunajuana vizuri kabisa. Na ninakumbuka tulikuwa tunafuraha mno. Tulikuwa tunatoka pamoja kwenda sehemu nzuri nzuri, na kuna wakati alikuwa ananiendesha, alikuwa ananunulia zawadi, na mimi nilikuwa nafurahi sana. Na mimi pia nilikuwa nafanya vivyo hivyo kama ambavyo yeye alikuwa anafanya kwangu. Kwa kuwa tulifanya kazi wote. Yaani basi ungeona tu wakati mwingine ananifuata kazini, tunatoka wote, na siku nyingine ananileta mpaka kazini. Nakumbuka hizi nyakati zilikuwa ni nzuri mno. Hata sisi wawili tuliamua kuweza kufunga ndoa takatifu. Mamangu alifurahia sana hiyo ndoa. Babangu alifurahi sana. Na sio babangu tu, wala sio mamangu tu. Watu wote wa karibu walifurahia sana, na hata wazazi wa mpenzi wangu pia walifurahia sana sana. Na sisi pia tulifurahi sana. Mwanaume wangu alinitazama kwa upendo na alikuwa ananiambia, Melissa, ninakupenda sana. Ninakupenda kiasi ambacho nashindwa hata kuelezea. Melissa, nikiitazama hii dunia na kuona wewe ndani yake. Nikitazama kila kitu na kuona wewe mpenzi wangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu Melissa. Wewe ndio maisha yangu Melissa. Nakupenda sana, sana Melissa. Nilibaki tu na kutabasamu, nikawa namwambia kwamba hata mimi Norbert nakupenda sana. Na ndio maana sasa hivi niko tayari kuwa na wewe kama mke wako wa maisha. Norbert, nakupenda. Norbert alinibeba kwa furaha, huku na mimi nikawa natabasamu kwa nguvu zangu zote. Yaani tulikuwa tuna furaha. Sijui niwaeleze vipi muweze kuelewa ya kwamba nilikuwa nipo kwenye kilele cha penzi. Nakumbuka Norbert alikuwa anahakikisha mimi napata furaha, na anajua kabisa kwamba mwanamke anataka nini ili aweze kufurahia, apate nini ili awe na furaha sana. Hata hii siku aliniandaa. Sijui nisema aliniandaa, sijui aliniandaa kitu maalum kwa ajili yangu. Nakumbuka hii siku mara baada ya kutoka kazini tu alinipitisha hoteli, na huko alinifanyia surprise nzuri sana. Nilivalishwa pete, na hii ilikuwa ni pete ya ahadi. Watu walifurahi sana mimi kuvalishwa pete, na kulikuwa kuna marafiki zetu wengi tu. Tulifurahi sana kusema ule kweli. Tulifurahia kila kitu unachokijua wewe. Na hata niliporudi nyumbani bado nilikuwa nina ile furaha. Niliingia chumbani kwangu na mama alinifuata. Nilijikuta na tabasamu. Nilimkumbatia mamangu, nikamwambia, mama, si unaona? Niambie mama, pete ni nzuri. Mamangu alitabasamu akaniambia, naona mwanangu, pete yako ni nzuri sana. Naona yule kijana Norbert anakupenda sana binti yangu. Vipi, unampenda kama vile anavyokupenda yule kijana? Nilimtazama tu mama na kisha nilivuta pumzi nikamuuliza, mama, kwani kama unampenda mtu unatakiwa uaje? Hapo mamangu nilipomuuliza hilo swali alinitazama na kisha akacheka kidogo, alafu akaniambia, mwanangu, ina maana wewe hujui kama una furaha ukiwa naye? Ili ujijue unampenda mtu ni unatamani umshirikishe kila kitu kinachokuhusu wewe. Wewe mwenyewe kwanza utajiona tu una amani, unatabasamu. Yaani unajihisi kuwa na vyote ukiwa naye. Basi ujijue kabisa unampenda huyo mtu. Nilimtazama mama
huku ndani nikiwa nina mashaka na hisia zangu kusema ule kweli. Alafu nikasema kwa sauti ya utaratibu kabisa, nikaambia Furaha, amani, natamani kumshirikisha kila kitu, kujihisi kuwa na vyote. Sasa kabla sijamaliza kuzungumza, mama akasema, mwanangu, najua wewe unapendana sana na Robert, najua. Nalijua hilo mwanangu, na sasa hapa nawaza hiyo siku ya ndoa yenu tu mwanangu. Nina furaha sana mwanangu. Kiukweli sijui hata hiyo siku nitafanya nini mimi mama yako, lakini tu nina furaha kupita kiasi mwanangu. Hapo nilimtizama mama, alafu nilibaki na tabasamu tu, ila nilianza kupata na wasiwasi na hisia zangu nye. Ni kama sikuwa na kitu kwenye haya mahusiano. Yaani hata ile hamu ya kufurahia ile pete nilijikuta tu sikuwa nayo tena. Mama alipotoka chumbani mwangu, mimi nikapata muda kidogo kwanza kujitafakari. Nilinamisha kichwa changu nikasema, hapana, mbona mimi nadhani nampenda Norbert? Na ndio maana nimekaa naye miaka yote hii. Ni wazi hata yeye ananipenda sana kuliko ambavyo mimi nafikiria. Nampenda Norbert, nampenda. Hapo nilijikuta kwanza nashusha pumzi, nikaingia zangu bafuni. Lakini tangu nilipokuwa nawaza hili jambo, ndo nilivyokuwa nazidi kuchoka sana kusema ule kweli. Nilikuwa nazidi kuchanganyikiwa kumwaza huyu mwanaume. Nakumbuka hata siku iliyofuata Norbert alinifuata nyumbani. Tulielekea pamoja kazini. Aliponifikisha tu, kuna rafiki yetu alikuja ofisini kwangu. Nilifurahia sana kumuona. Ninakumbuka namna ambavyo nilimpokea kwa furaha sana, na hata alikuwa na furaha tu. Alipoketi alinitazama kidoleni na kisha alitabasamu, akasema, wacha we, kumbe ni nzuri zaidi hata ya kwenye picha. Mimi hapo nilitabasamu, nikamwambia, hata hivyo Ponela, unatakiwa kuweza kuniambia ni kwa nini hukuwepo kwenye tukio kubwa namna hii la mimi kuvalishwa pete. Ponela alinitazama akasema, ni kweli rafiki yangu, sikuwepo. Kwanza nakuomba msamaha katika hilo. Na kuomba msamaha kwa kila kitu mpenzi. Naomba nisamehe sana. Ila hata wewe unajua haikuwa rahisi mimi nikose jambo la muhimu kama hili. Mwenzako mimi nilibanwa na tumbo sana, nikashindwa kabisa rafiki yangu kuja. Tafadhali nakuomba unisamehe. Hapo nilimtazama kwa umakini mno, na hata alijua kabisa nilikuwa nimekasirika, lakini baadaye nilicheka kidogo. Nikamwambia, Ponela, bahati yako umejitetea, lakini hata sijakusamehe vizuri, muone uko jinsi ulivyo. Kwa hapo tukawa tumejikuta tunacheka mimi na rafiki yangu, na kisha alinishika mkono wangu akaniambia, rafiki yangu Melissa, kwanza mimi nina furaha sana kwa ajili yako, na naamini ninaona amani na furaha sana moyoni mwako. Lakini rafiki yangu, hivi una uhakika Norbert yule ni mwanaume ambaye unamtaka kwenye maisha yako? Nikamwambia, Ponela, una maana gani? Akaniambia, namaanisha yani kwamba una uhakika unampenda sana na hata unataka kuolewa naye? Maana ndoa ni jambo jingine na uchumba ni jambo jingine. Unaweza ukajikuta unampenda mtu lakini kuingia naye kwenye ndoa moyo wako hutaki. Hapo kwanza mimi nilishtuka. Yaani inakuaje? Mama aliniuliza swali kama hili, na huyu Ponela ananiuliza jambo lile lile. Wajua, kwanza nilimtazama Ponela, afu nikamwambia, Ponela, kwani unajua kitu chochote kile? Na kama kuna kitu nakijua, hebu naomba uniambie ili nifanye yale maamuzi yaliyo sahihi. Ponela, wewe ni rafiki yangu. Hapo Ponela alitabasamu akasema, no Melissa. Melissa, ni unakwenda kwenye ndoa. Mimi nikiwa kama rafiki yako ambaye najali hili, rafiki ambaye nakupenda, lazima nikuulize swali kama hili. Unatakiwa ujue kama unampenda Norbert au la. Fanya uchunguzi rafiki yangu, usiwe hivyo. Kwanza hapo nilivuta mpaka na pumzi. Nikasema, uchunguzi? Kumchunguza Norbert? Hapana. Sitofanya hivyo Ponela, sitafanya. Mimi ninachokijua ninampenda na tunafunga ndoa basi. Mengine no, sihitaji kujua. Niliposema hivyo, Ponela rafiki yangu kwanza alitabasamu. Akaniambia, wewe tena? Haya basi sawa, lakini rafiki yangu umependeza sana. Norbert
Kwa kuchagua tu? Anajua kakuchagua binti. Basi Ponela aliponiambia tukawa tumecheka sana. Tulicheka mno na kisha Ponela alinibusu pale na kisha aliondoka zake. Ponela alipoondoka tu, mimi simu yangu iliita. Alikuwa ni Norbert. Nilipoona simu yake Norbert, kwanza nilitabasamu nikapokea, na hata ndani ya moyo wangu nilikiri ya kuwa huyu mwanaume ananipenda sana. Nilipokea ile simu. Norbert akaniambia, Melissa wangu, I miss you. Nimeona siwezi kufanya lolote bila kusikia sauti yako. I miss you mama. Aliponiambia hivyo kwanza nilitabasamu. Nikamwambia I miss you mpenzi wangu. Hakikisha unafanya yote ya muhimu tukianza na breakfast mtoto mzuri, sawa? Norbert aliponiambia nilitabasamu, nikacheka kidogo, nikamwambia okay sawa baby. Nitafanya hivyo na sitakubali mchana unikumbushe. Nitafanya mimi mwenyewe. Nilipomwambia hivyo Norbert alicheka mno na kisha mimi nikaendelea. Nikamwambia Norbert, Ponela alikuwa hapa. Amefurahi sana kuona hii pete yangu na anasema unajua kuchagua. Nilipomwambia hivyo Norbert alicheka Norbert, huku na mimi nikicheka. Yaani ilikuwa ni furaha, tabasamu, mtindo mmoja. Na nakumbuka Norbert aliniambia bora hata kaipenda, maana Ponela yule kwa kutoa kasoro yule ajambo ujue. Hapo tu angeanza bora goldi, bora kile, bora hiki, bora hivi. Basi zikawa ni story, kwa tukajikuta tunacheka mimi na Norbert. Na hata aliniaga na mimi pia niliagana naye. Tangu siku hii nilianza kujiona sasa na kuwa ni mzito mno. Na muda ulizidi kusogea. Mambo yakazidi kuwa mengi sana, huku shughuli yangu na Norbert ikiwa inaandaliwa kwa kasi kubwa mno. Mimi nakosa amani kabisa, yani kadiri siku zinavyozidi kwenda, nilikuwa naogopa eti kuolewa na Norbert. Wanawake wenzangu, nadhani mtakuwa tunaelewana. Linapofika swala la ndoa, huenda unakuwa una hamnalo sana na mtu ambaye unafunga naye ndoa kama unampenda, unajikuta hata unaona kama vile siku haiendi kesho uolewe. Lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti. Yani kadiri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kuogopa kuolewa na Norbert. Na ukiniuliza sababu, nilikuwa sina, ila tu nilikuwa naogopa. Sasa bana, wakafuata taratibu zote. Zile taratibu zote za umuhimu walizifuata. Na sasa ndio ikawa imebaki siku tu send off na harusi yangu. Lakini narudia tena, nilikuwa sina raha hata kidogo. Yaani sifurahi kitu chochote kile. Kila kitu nilikuwa naona kama vile ninakosea. Yaani kila kitu nilikuwa naona kama ninakosea. Nilitamani kuongea na rafiki yangu mwingine ambaye huyu ndo namwamini sana. Yeye ana utulivu, hana mambo mengi kabisa. Na yeye ana biashara yake ambayo anafanya. Nilifunga safari mpaka kwa rafiki yangu, anaitwa Amanda. Nilifika, alinipokea kwa furaha sana Amanda, na nilifurahia sana kumuona, na kisha alinikaribisha kwa upendo sana. Baada ya kuketi tu, nilipoketi tu, Amanda akaniuliza, Melissa, uko sawa? Nilijikuta navuta pumzi. Nikamwambia niko sawa kabisa kipenzi, wala hata usijali, niko sawa. Hapo Amanda alishusha pumzi, akasema Melissa, afadhali bwana. Norbert anaendeleaje? Amanda aliponiuliza hilo swali, unajua nilimtazama afu nikamwambia yuko salama tu kabisa. Nashukuru Mungu kwenye hilo. Sasa Amanda akanitazama, na hata nilihisi ya kwamba Amanda kuna kitu anataka kukisema, lakini Amanda hakusema kitu. Ilibidi mimi mpaka nimuulize, nikamwambia Amanda, kuna kitu unataka kusema, si ndio? Niambie. Hapo Amanda alitabasamu, akaniambia rafiki yangu, hapana bwana, ila mbona sikuoni kama ukiwa uko sawa Melissa? Una nini kwani? Nikamwambia Amanda, kusema ule ukweli, sijui nina nini. Ila labda nikuulize wewe, ukinitazama mimi na Norbert, unahisi naendana naye? Unahisi kwamba tuko sawa mimi na Norbert? Unahisi kwamba tuko tayari kwenye ndoa? Nilimuuliza maswali magumu sana rafiki yangu Amanda. Amanda alinitazama
na kisha alichukua muda sana kunijibu hili swali. Akaniambia, Melissa, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Siwezi kupinga ya kwamba ninakupenda na unalijua hilo. Melissa, sisi ni marafiki wa miaka na miaka. Naomba unisamehe kama nitakuudhi shoga yangu, lakini sijui kama hili ni jambo liko sawa. Huoni kama hii ndoa inaenda kwa haraka haraka sana? Huoni kama inapelekeshwa haraka haraka wewe uolewe? Hapo kwanza nikamtazama shoga yangu Amanda. Nikamwambia kwa upole tu, nikamwambia, sikiliza Amanda, Norbert ndo anaitaka hii ndoa. Mwanzo niliona ni kawaida, ni kwa sababu ananipenda sana, lakini naona kabisa kwamba kila kitu kinafanyika ndani ya mwezi mmoja. Amanda, hata mimi mwenyewe sielewi. Sasa wakati namwambia hivyo Amanda akaniambia, Melissa, kitu ninachokiwaza naomba kisiwe kweli. Mimi nikashtuka, nikamwambia, Amanda, unawaza nini? Hebu tafadhali Amanda, naomba uniambie, ukiniacha hivi dilema nitakuwa sielewi, na kuomba uniambie nini unachokiwaza. Hapo shoga yangu huyu Amanda akanitazama akaniambia, Melissa, mimi ninachokiwaza pengine labda amekwambia, ingawa na mimi sina uhakika. Mimi nilichokisikia mama na baba wakikizungumza kuhusu kampuni yao. Kampuni yao inakaribia kufilisika. Wanapitia wakati mgumu sana. Sasa kama ni kweli, kwa nini akuoe haraka haraka badala ya kwanza kutatua tatizo lao la kampuni? Na hofia huyu Norbert asije kuwa anakuoa wewe kama sehemu ya mpango wao wa kupata pesa kutoka kwenu ili mlipe hilo deni bila nyinyi kuweza kujua kupitia wewe. Tafadhali Melissa, hebu fuatilia hili, na kama alikwambia basi mwache alitatue kwanza. Hapo kwanza nilishangaa, yaani mpaka mdomo nikaziba. Nikamwambia Amanda, wewe Amanda, inawezekana vipi? Mbona mimi Norbert hajaniambia kuhusu hili jambo? Sasa nilipomwambia hivyo Amanda akanitazama akaniambia, tulia kwanza Melissa. Tulia kipenzi changu. Pengine labda mimi nimesikia vibaya, ila nakuahidi shogangu nitamuuliza mama. Mama akirudi tu nyumbani nitamuuliza, na kisha wewe Melissa, kuanzia sasa hivi hebu amka kutoka usingizini, asije ukawa na mipango yake juu ya familia yako, mwisho wa siku kaja ukalia rafiki yangu. Amanda aliponiambia hivyo, nilimtazama nikamwambia, rafiki yangu Amanda, natamani hata isiwe kweli, kwa sababu kwanza nitaumia sana jinsi ninavyomwamini Norbert, alafu yeye anyamaze awe hajaniambia kitu. Tafsiri yake ni kwamba ana kitu kibaya anakipanga juu yangu, au ni nini lengo la kuficha jambo kubwa kama hili? Na hata hivyo naona kabisa Ponela kuna jambo analijua, ila mimi hajaniambia kwa uwazi kama wewe ambavyo hivyo unavyoniambia. Nilipomwambia hivyo Amanda akasema, shoga yangu, nikuambie mara ngapi ya kwamba Ponela naongea naye kwa sababu yako. Mimi kwanza huyo Ponela simuelewi kabisa, simuelewi huyo ndugu yako. Ponela la mambo mengi sana, mimi wala hata simkubali. Ni vile tu kwa sababu rafiki yako na mimi inabidi tu nijiweke naye karibu, lakini mimi Ponela simuelewi. Amanda aliponiambia hivyo, unajua nilimtazama Amanda, nikamwambia Amanda, wewe sasa unaoleta wewe ni wivu sasa. Basi rafiki yangu, lakini tu nikwambie kitu. Mimi nimepata amani sana kuzungumza na wewe Amanda. Nina amani kabisa na naamini mambo yatakuwa ni mazuri mno. Kwa Amanda alitabasamu, akasema, nakupenda sana rafiki yangu. Nikijua kitu chochote kile nitakupa taarifa. Mimi nikatabasamu nikamwambia Amanda, natamani sana kujua hilo. Kwa tukaendelea pale na mazungumzo mimi na Amanda. Huku swala hili sasa likawa linaendelea kunila ndani kwa ndani. Kwa nini Norbert asiniambie? Mbona mimi namwambia kila kitu kilicho changu?
iwe ya furaha, iwe ya huzuni, yote namueleza. Sasa kwa nini yeye asiniambie? Kwa nikarudi nyumbani kinyonge sana kusema kweli. Nilipofika tu nyumbani, mamangu akaniambia, wewe mwenzio alikuwepo hapa leo. Nikamwambia mama, Norbert. Akasema, sasa kumbe wewe na mwenzio gani tena mwingine? Vipi lakini kila kitu kinakwenda sawa wewe na mwenzio? Nikamwambia mama, hata sijui najisikiaje mama. Ila tu nimepatwa na hofu, nimepatwa na uoga ambao hata siuelewi. Mama namwambia hivyo, mama ndo kwanza akacheka, akasema, mwanangu, mbona bado? Tena wewe hapo unamfahamu mwenzako. Sisi wenzenu enzi hizo ni shida. Unaogopa, yani unaogopa mpaka unaona kama vile mwili sio wako. Kwa hiyo najua mwanangu unachofia kuingia kwenye ndoa. Lakini nikwambie tu mwanangu, hizi dakika za mwisho uwe makini mno. Yaani mimi natamani mwanangu hata ungepumzika hiyo kazi yako unaofanya. Kwa sababu mambo huwa ni mengi sana mwishoni. Utalisikia hili, mara utalisikia lile. Sio, unanielewa mwanangu? Unapoelekea kwenye ndoa, maneno ya mtaani yatakuwa ni mengi mno kukukatisha wewe tamaa mwanangu. Ndoa hii ni baraka na sio kila mmoja anataka. Kwa watu wengine wivu wataanza kukuletea maneno, watakutisha, watakutia pressure. Mwisho wa siku mwanangu, mimi natamani hata kazini usiende. Ubaki ndani mwanangu, usubiri ndoa yako. Hapo nilimtazama mama afu nibaki na tabasamu tu. Nikamwambia mama, mimi nipo makini. Ni hofu tu. Siamini hata kama anakwenda kuolewa, ila nashukuru Mungu mama, kiukweli namshukuru mno Mungu. Mimi mama yako niko hapa. Niko na wewe mwanangu mwanzo mpaka mwisho. Mwanangu weka pumzike. Ndoa ni jambo jema mwanangu. Na hii ndoa lazima ifanikiwe mwanangu. Lazima nitasimama na wewe. Hapo mama anazungumza hivyo, yuko na furaha tele. Mimi nilipoingia chumbani, kusema ule ukweli, akili yangu yote ilikuwa inawaza sana na kutafakari juu ya kile ambacho amenieleza shogangu Amanda. Kusema ule ukweli wa moyo wangu, nilikuwa natamani iwe hivyo. Kwa namna ambavyo mimi ninamfahamu Norbert, leo hii anitumie mimi kuvuka kama daraja, haiwezekani. Angeniambia ukweli ili nifanye kujua nini napaswa kuweza kufanya kumsaidia au kuvuka kwenye hili. Sasa anapata faida gani sasa kunioa mimi? Hamwezi kuamini, niliingia bafuni nikakoga, lakini bado akili yangu ilikuwa inawaza sana na kutafakari sana kuhusu jambo hili. Ninakumbuka nilioga na nilipomaliza nilitoka kwa ajili ya kuweza kujiandaa vizuri ili nipande sasa kitandani. Nilifanya hivyo, na baada ya yote nilichukua pale simu yangu nikaanza kutazama picha zetu, video zetu, na tabasamu tu huko moyoni nikisema, Norbert hawezi kunichezea akili yangu hata mara moja. Norbert mimi ananipenda. Wakati nawaza na kutafakari hilo, simu yangu mimi iliita. Nilipotazama alikuwa ni Amanda. Nilitazama kwa muda na kisha ndipo nilipopokea. Nilipokea nikamwambia Amanda, rafiki yangu, niambie kuna habari gani huko? Hapo Amanda kwanza alishusha pumzi, akaniambia, rafiki yangu, fuatilia wewe mwenyewe, lakini taarifa nilizokupa ndizo taarifa sahihi. Inaonekana iko hivyo. Sasa sijui ni kwa nini anaficha. Kwanza hapo nilishusha pumzi nikasema, Mungu wangu, sasa mbona Norbert hajai kuniambia? Au huenda anatafuta wakati sahihi wa kuweza kuniambia? Rafiki yangu kwa upole Amanda akasema, inawezekana huenda anatafuta muda wa kukuambia, hebu mpe muda, lakini hili ni jambo la muhimu sana. Kama familia mlipaswa mlifahamu, hakikisha unalifuatilia ujue nini kinachoendelea. Mungu wangu, unajua nilijishika kichwa changu sehemu ya mbele hapa kwenye komwe. Nikasema, nini hiki Mungu wangu, Mungu wangu, nini hiki kinataka kwenda kutokea? Amanda akaniambia, ndio hivyo rafiki yangu, na hata hivyo nimechoka sana, basi tutazungumza kesho. Kwa nikaagana naye Amanda. Huku sasa ukweli ni kwamba nilichoka. Yani mara baada ya kusikia hizo habari, kusema ukweli, niliumia mno. Baada ya kukata tu simu, ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Mpenzi wangu, mbona uko kimya sana? Ina maana mimi hujanimiss? Hapo nikatazama ule ujumbe, nikaujibu, nikamwambia nakumisi. Unaendeleaje? Natazama siku yetu itakavyokuwa nzuri mpenzi wangu Melissa. Nawaza namna vile ambavyo utapendeza. Kuna muda siamini kama unaenda kuwa ni mke wangu, unajua
nakupenda sana mpenzi wangu mzuri. Norbert aliponiambia hivyo kwanza nilitabasamu, alafu nikamjibu kwa kutaka kumchokonoa wala hata nijue kile ambacho nimekisikia. Nikamwambia hata mimi ninakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda kuliko kitu chochote hani. Tunaenda kuwa mwili mmoja. Changu ni chako na changu ni cha kwako pia. Je, kuna kitu chochote kile unatamani kuniambia Norbert, lakini unashindwa kwa sababu yoyote ile? Na leo niko hapa, naomba uniambie chochote ambacho sikifahamu ili tuweze kuvuka pamoja. Hapo nimemchokonoa Norbert kiaina tu. Nimemchokonoa huyu mwanaume wakati mimi hapo nina hamu kweli kusubiri nisikie jibu lake. Lakini alinijibu tofauti vile ambavyo nilikuwa natamani kukisikia kutoka kwake. Norbert aliniambia, Melissa, mimi na wewe mpenzi wangu tunafahamiana kwa miaka mingi sasa. Sina cha kukuficha kabisa roho yangu. Unafahamu kila kitu kuhusu mimi na hata mimi sina shaka wala mashaka na wewe mpenzi. Tunafahamiana vizuri sana Melissa wangu. Nakupenda na kama wewe ndo una kitu unataka kuniambia, nakusikiliza darling, naomba niambie. Mnajua nilisoma ujumbe afu nilishangaa na hata ndani moyo wangu nilisema, au Amanda hayuko sahihi? Inakuwaje bado anakataa namna hii? Asa nifanye nini kuhusu hili? Nilishika simu nikaandika pale. Nikamwambia hivi, Norbert mpenzi wangu, una uhakika hakuna kitu unachotaka kuniambia? Melissa. Nikamwambia, yes my love. Upo sawa kweli mama? Unajua kitu kuhusu mimi na mimi sijui, si ndio? Hebu please mama, kama kuna lolote unalolifahamu kuhusu mimi, niambie. Nina hakika kwa pamoja tutalishinda lolote lile. Hebu niambie basi. Nikamwambia hapana mpenzi, hakuna kitu chochote. Ila tunataka sana tuingie kwenye ndoa tukiwa tuna amani na wenye furaha sana bila kufichana lolote mpenzi wangu Norbert. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifahamu muda wote, unapokula, ukinywa, ukiwa unatembea, ukiwa uko ofisini na popote pale, kumbuka tu neno nakupenda sana. Nakupenda sana Melissa wangu. Nakupenda Norbert. Nilipomjibu hivyo kwa message, Norbert alinitumia emoji zake za kufurahia mazungumzo. Tukachat kidogo na kisha mimi niliaga ya kwamba nahitaji kupumzika. Lakini haikuwa kweli. Ilikuwa nilale. Lakini kiukweli nilikuwa nashangaa sana kama ni kweli. Mpaka nimembembeleza namna hii Norbert na bado hasemi. Ina maana huyu ana nia mbaya au ana kitu gani? Mnajua nilijikuta nawaza sana. Hii siku mpaka nilichelewa kulala, nilikuwa nawaza mno. Niliwaza mambo mengi, niliwaza hili na lile, niliwaza hapa na pale, lakini bado sikuwa nimepata majibu. Mpaka muda umefika nimelala, lakini bado sikuwa na jibu. Kwa hiyo nikalala. Nililala na kuamka asubuhi. Nilipoamka asubuhi, kama kawaida kwangu kwa ajili ya kwenda kazini, kwa nilipoamka nilikutana na ujumbe mzuri sana kutoka kwa Norbert. Alikuwa ameniandikia, habari za asubuhi nyota yangu njema, umeamkaje leo? Nilipoona ujumbe kwanza nilitabasamu tu. Yaani kama hakuna tatizo, maana mpaka muda huu sijui kama ni kweli au la. Yote ninayoyawaza sikuwa na majibu nayo. Kwa nini mimi nikamjibu, nikamwambia niko salama kipenzi. Ndio najiandaa sasa kwa ajili ya kuelekea kazini. Maandalizi mema mpenzi, tutawasiliana. Leo nina siku ngumu sana, lakini bado usisahau kuwa nakupenda sana. Nikamwambia nakupenda zaidi Norbert. Siku yako iwe na furaha na kila kitu kizuri. Wewe ndio kila kitu kwangu kwenye haya maisha. Naomba ujitunze mama. Yaani hapo nilijikuta bado natabasamu tu na sikujibu huu ujumbe, na badala yake nilianza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kazi zangu. Nilienda kazini na nilifanya kazi vizuri kabisa, ingawa kazi zilikuwa ni nyingi. Ila mchana Norbert alinipigia simu kunikumbusha kula, huku nami nikiuliza kama yeye amepata chakula na vitu kama hivyo. Hata siku ilipoweza kuisha tuliwasiliana, japokuwa hatukuonana. Kesho yake tena ikawa hivyo hivyo, hatukuonana na akanipigia. Basi ilikuwa ni mipango tu ya nguo, mafundi na mambo kama hayo. Si unajua tena tuna shughuli iko mbele yetu. Tunaenda kufunga ndoa mimi na Norbert, tena ndoa takatifu. Basi kwetu mambo mengi na kwa wazazi mambo mengi. Basi taflani nini, yani hivyo kutaka kupanga vitu viende sawa.
Kwa hata mimi kutulia tena ndani nikawa nashindwa, naona kazini kwangu kazi zinanilemea, kwa ni lazima mambo yaende. Kwa hiyo ikapita kama wiki hivi ilipita tangu tuwe tunawasiliana tu hivyo, na nikawa sionani na Norbert. Wiki ilikatika. Siku hii ulikuwa ni muda wa saa 10 wakati najiandaa kutoka, walau niwahi nyumbani. Mimi simu yangu iliita. Kutazama hivi, alikuwa ni mpenzi wangu Norbert. Nilipokea, ila nilishtushwa sana na sauti ya Norbert. Norbert alikuwa anazungumza sauti tofauti sana, yani kama mtu vile anayeumia, ni kama vile mtu anayeumwa, ni kama mtu ambaye ana maumivu makali sana. Aliniambia, mpenzi wangu. Nikamwambia, we Norbert, uko salama kweli? Akaniambia, uko wapi? Nikamwambia, no Norbert, nataka kujua uko salama. Akaniambia, hapana mpenzi wangu, najisikia homa sana, naumia. Nikamwambia, uko wapi? Muda uko wapi? Nakuja hapo ulipo, na ukomba uniambie uko wapi Norbert. Akaniambia, mpenzi wangu, niko nyumbani. Norbert aliponiambia tu yuko nyumbani, huwezi kuamini, pale pale kwanza nilikata simu. Haraka sana nikaingia kwenye gari, nikaanza safari sasa ya kumfuata. Nilifika kwake moja kwa moja chumbani kwake, nikawa naita baby, sweetheart, honey, upo wapi? Upo sawa kweli? Nilikuwa naita hivyo huku nikawa naelekea wapi? Chumbani kwake. Nilifika nikakuta pale ana hali mbaya sana, kusema ukweli. Analalamika, kichwa kinamgonga vibaya mno. Haraka mimi nilimchukua mpaka hospitalini. Walimchukua pale, wakamfanyia vipimo, wakampumzisha. Nilimpigia simu mama yangu na kisha nikamwambia, mama, Norbert anaumwa sana, niko naye na sitarudi nyumbani mama mpaka pale atakapokuwa sawa. Mama nilipomwambia hivyo alishtuka sana. Mama akasema, nini tena shida? Nini tena shida? Shetani anajiinua sana hiki kipindi cha ndoa Wanangu, hebu kuweni imara, msikubali kushindwa. Sasa mama aliposema hivyo mimi nilitabasamu. Nikamwambia, mama, usiwe na shaka kabisa mama. Ni malaria, amepatiwa dawa na atakuwa salama. Mama hapa kaniuliza tena, lakini mama alikuwa na hofu ya kwamba we, una uhakika anaendelea vizuri huyo mwenzio, lakini hebu mpo wapi? Hebu naomba uniambie. Kwa hapo ilikuwa ni kazi yangu kumuelewesha mama. Na baada ya hapo sasa ndo nilianza kuwasiliana na ndugu wengine wa mwanaume wangu na nikawahakikishia kwamba mambo yako sawa sawia. Nilikuwa pale hospitalini muda wa saa 4, mpenzi wangu ndipo akaamka. Alipoamka tu na kuniona, alitabasamu. Akaniita jina langu, akaniambia, Melissa. Mimi nilimtazama, nikatabasamu. Nikamwambia, uko sawa mpenzi? Nilikuwa naogopa sana ujue. Hapo namwambia hivyo, alafu yeye mwenzangu alitabasamu, akaniambia, wewe ndiye mwanamke pekee ambaye namuhitaji. Bila wewe ningefanya nini peke yangu? Asante sana baby, na nashukuru kwa kuniwaisha hospitalini. Mnajua nilimtazama, afu nilitabasamu nikiwa tu nimemshika mikono yake, na kisha nikamwambia, hebu acha kuzungumza baby. Unaumwa unajua Muhimu kwa sasa ni wewe kuweza kutulia na kujua kwamba kila kitu nilichokifanya ni kwa sababu natakiwa kuweza kufanya kwa ajili yetu mimi na wewe. Kila mmoja anawajibika na usalama wa mwenzake. Mpenzi wangu, nina njaa sana. Unataka kula nini baby? Hapo namuuliza hilo swali, yeye anatabasamu na kisha alitaja alichokuwa anakitaka kula. Mimi nilifanya kuagiza sehemu moja hivi, najua kabisa nitakipata iko chakula. Kwa kweli Norbert alikuwa amechoka, hivyo alilala tena, na mimi nikawa tu namtazama tu huku nikawa nasubiria iko nini, iko chakula kije. Na kweli hakikuchelewa sana. Nilipokea kile chakula na kisha baada ya hapo nikanawa mikono yangu, nikaanza kumlisha bebi wangu. Na nilionekana kuwa na njaa sana kusema ule kweli. Maana aliniambia, napenda namna ambavyo unanitunza Melissa. Una kila kitu, unajua nakupenda Melissa. Nakupenda sana. Na kitu pekee ambacho sitaki hata kukisikia kiukweli kabisa kwenye masikio yangu ni kukupoteza wewe hapo Melissa. Nikamwambia, huwezi kunipoteza Norbert. Niko hapa kwa ajili yako.
Hapo nilijikuta na tabasamu tena, na wakati huo mama yangu alinipigia tena simu kutaka kujua hali ya mgonjwa, na hata wakazungumza kidogo na mama, na kisha mama yake mzazi na Norbert na yeye pia alipiga simu. Tukajikuta tunacheka. Nyie hawa wazazi wetu ni marafiki sana, wanapendana sana. Basi alizungumza na mama yake, na hata nilimtania nikasema kwamba una wakina mama wengi sana na wote hao wanakupenda sana. Norbert alicheka na mimi pia nikacheka, kwa hiyo nikaendelea pale kumlisha. Alikula alipoweza na kisha alisema kwamba ameshiba akalala. Nikamlaza vizuri na mimi nikakaa kwenye kochi. Na pale chumbani nikala pia, na kisha nikasinzia pale pale kwenye kochi. Asubuhi na mapema niliamka, nikambusu mpenzi wangu kwa upendo kabisa. Aliyafumbua macho yake na kunitazama. Mimi nilitabasamu. Norbert akaniambia, nashukuru sana mpenzi wangu kwa busu tamu namna hii. Ninakupenda sana Melissa. Nikamwambia, unaendeleaje mume wangu mtarajiwa? Napenda ukiniita mume wangu. Bado kidogo tu iwe rasmi mke wangu. Nikamwambia, haya sasa dawa. Muda ndo huu, dawa baba. Nesi wa zamu uko vizuri. Na kweli aliinuka pale na mimi nilihakikisha na kunywa, na baada ya hapo nilimtaka vumilie niagize supu nzuri. Basi nilimchukua mpaka bafuni, akaswaki na nikamrudisha kitandani. Walau hii siku alikuwa yuko vizuri na akila atakuwa sawa kabisa. Muda ukasogea, supu ikaja, nikamlisha pale vizuri na kisha nilianza kumlisha. Wakati namlisha mlango ulifunguliwa. Ulipofunguliwa mlango nikasikia pale maharusi wetu wa sasa wanavyopendana. Alikuwa ni mama Norbert pamoja na mamangu. Nilitazamana na Norbert, tukatabasamu huku mimi nikisema shikamoni. Mama Norbert alitabasamu akasema, nafurahi kuwaona mna furaha pamoja hata kwenye shida jamani. Mwanangu mzuri, unaendeleaje? Hapo mama Norbert alimuuliza mwanae. Norbert ndo akasema kwamba mama, naendelea vizuri. Na huyu nesi pembeni yangu hapa, nesi mzuri sana duniani hapa hakuna, amenitunza na hata nasikia njaa tena na tena. Naendelea vizuri mama. Norbert alivyosema hivyo watu wote tukacheka. Tukisema bwana harusi ana maneno huyu kwa mkewe. Mie tena hapo nikawa nacheka tu kusema kwa hiyo ilikuwa situation fulani vika utani tunataniana. Alikuwa anaumwa sawa, lakini ulikuwa ni wakati mzuri sana, maana sio mara nyingi familia zinakutana kama hivi. Na kweli daktari naye hakuwa nyuma, alikuja pale kumwona Norbert na aliona namna ambavyo alikuwa anaendelea. Nami nikauliza pale, vipi? Anaweza karudi nyumbani leo? Daktari alinitazama akasema, bila shaka, ila sio sasa, ni baadaye tutamruhusu. Daktari alivyosema hivyo mimi nilitabasamu, na mama alinitazama akasema, mwanangu, na nguo za ofisini jamani mpaka huko hospitali. Mimi nilimtazama mama nikamwambia, mama, naomba msaada, niagizie tu hapa mtu afuate. Na kisha bado za Norbert pia. Sasa mama yake na Norbert akasema, hakuna shida kabisa, mimi nitafanya maarifa, watakuletea. Mimi hapo nikasema kwa upendo, asanteni sana na washukuru sana. Basi wakacheka tu na kisha walituaga na kuniambia kwamba niwape taarifa kama tutaruhusiwa, ili wasije wakaja ikawa ni balaa. Waliondoka na sisi tukabaki pale tunacheka tu huku tukisema, jamani wa mama wana mambo hawa, akili zao ziko sawa sawa. Kwa tukawa tunacheka. Nikiwa niko hapa, hata babangu pia alinipigia simu. Nilipokea nikamwambia, babangu mzuri, unaendeleaje? Baba akaniambia, salama tu kabisa mwanangu, nimesikia kuhusu mwenzio, mnaendeleaje? Mimi hapo nilitabasamu nikamwambia, ndio maana nakupenda sana babangu, unanijali sana, mkweo anaendelea vizuri, Mungu awapiganie mamangu, sawa? Baba anakupenda. Babangu aliponiambia hivyo nilijisikia raha ajabu sana, na hata nilimwambia nakupenda sana babangu, nakupenda mno. Baba alinitakia siku njema akakata na simu. Mimi na babangu tunapendana sana, tunapendana mno. Kwa nilikata simu nikiwa ninatabasamu, na hata Norbert nakumbuka alisema, una mahusiano mazuri sana na baba, najua tu huyo lazima ni yeye. Mimi nikamwambia yeah, that is little angels. Ndo mimi hapa. Kusema ule kweli, babangu ananipenda sana na ananipenda mno. Niliposema hivyo Norbert alitabasamu na mimi nikawa naendelea tu kutabasamu. Sasa nilishinda hapa hospitalini, na nikiwa hapa rafiki zangu walinitafuta, namzungumzia Amanda.
Amanda ni rafiki yangu na Ponela pia ni rafiki yetu sisi wote. Basi tulikuwa tunacheka sana kwenye simu, naongea nao, na kwa kuwa niliwaambia kwamba ninakwenda nyumbani na wao walitaka hivyo, walisema kwamba watamuona akiwa nyumbani. Kwa hiyo nguo zangu mimi zililetwa na mimi nikafuata nje. Haukupita muda na za Norbert pia zilikuja, kwa mambo yakawa fresh kabisa. Muda wa saa 1 hivi ndio daktari aliniita na akanipa tu maendeleo ya mgonjwa wangu na kunisisitiza kuhusu dawa, na baada ya hapo atakuwa sawa kabisa. Kwa sema ndio nilifurahi sana kwa sababu tunatoka na atakuwa sawa kabisa. Kwa hakuna jambo ambalo litaharibika, tutakuwa pamoja. Nilimpa habari njema hizi mpenzi wangu, alifurahi sana. Yaani unaona kabisa ana furaha usoni, na mimi nilitabasamu nikamkumbatia na kisha nikamuuliza kwamba Norbert, unajisikiaje sasa mpenzi wangu? Norbert alitabasamu akasema nimepona nesi wangu. Jamani nilicheka nikamwambia hata unipambe vipi, dozi lazima uimalize na utamaliza tu dawa Norbert. Norbert akanitazama akasema we naye sawa tu. Kwa tukacheka huku mimi nikiwa niko tayari nafungasha vitu pale tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka, na nilihakikisha anakuwa imara, anavaa vizuri, na baada ya kumaliza kila kitu kwangu na kwake ndo tulianza sasa kutoka tukiwa tumeshikana mikono yetu mimi na Norbert. Ulikuwa ni wakati mzuri sana kwetu kuendelea kutengeneza mapenzi, ingawa nilikuwa nina hofu tayari juu ya nilichokuwa nimekisikia, lakini hakikufuta kuwa natakiwa kuwa hapa kwa ajili yake. Ni mpenzi wangu. Taratibu tukafika mpaka nyumbani. Hii siku ambayo tumefika kwake, hata marafiki walikuja, walifanya siku iwe nzuri sana. Amanda, Ponela na marafiki wengine wa kiume. Unajua ile kutaniana kama vile kwamba mwamba anadeka na mambo kama hayo, inakuwaje anaumwa huku ananenepa, unajua vitu kama hivi. Basi tulikuwa tunacheka sana. Tulipika kwa kusaidiana na mdada wake na tulikula pamoja kwa furaha. Mdada wake muda wote alikuwa anacheka sana, alikuwa ni mwenye furaha mno, na kila nilipokuwa nazungumza naye nilikuwa na furaha sana. Muda ulifika, marafiki wote waliaga na wakaondoka. Tulibaki wenyewe tu. Wakati huo mwanaume wangu yeye alikuwa yuko chumbani. Nilikuwa namsaidia mdada wake yule kuweka mambo sawa. Wakati nafanya hivyo yeye alikuwa anafanya kazi nyingine, lakini nilipokuwa nataka kumpa maelekezo fulani niligundua kwamba huyu binti alikuwa ananitazama sana. Ilimeuja kwanza mpaka mwenyewe nikashangaa, nikamuuliza wewe dada, una tatizo gani? Huyu house girl, nikamuuliza una tatizo gani? Kwa nini unaniangalia hivyo? Kwa nini unanishangaa hivyo? Yule house girl akanitazama tena, afa akatabasamu. Akasema dada Melissa, una roho nzuri sana, wewe ni mzuri kama roho yako. Mimi nikacheka nikamwambia, ndio hicho ulichotaka kukisema, ndio maana ulikuwa unanitazama mno. Haya, tumalizie kazi sasa. Basi yule house girl akawa anatabasamu, akasema unastahili furaha na kupenda dada. Mimi nikatabasamu nikamwambia hata mimi pia nakupenda sana, wewe ni dada mzuri na mchapakazi, Norbert ana bahati kukupata wewe. Yule house girl akatabasamu akasema, kwani dada harusi yenu ni lini? Nikamwambia bado kama wiki 2 hivi mbele. Si utakuwepo? Yule binti alinitazama, alafu macho yake yakabadilika, akasema sipendi harusi. Unajua kwanza mimi nilishtuka, nikamwambia wewe hupendi harusi? Kivipi, au mimi ndo sijakuelewa? Yule bidada alitabasamu akasema, dada hakuna shida bwana, tufanye kazi. Mimi nilimtazama, ni wazi kabisa kuna kitu alikuwa ananificha. Alafu nikakumbuka nyumbani mama alivyokuwa ananiambia kwamba Melissa binti yangu, achana na hawa wadada. Hawa wadada hawa wana tabia mbaya. Na kuna muda yani kama vile wanakuaga hawana akili. Na nadhani hii inatokana na mazingira ambayo wanakuwa wanaishi huko kwao. Akili zao ni kama vile ziko sawa. Mamangu alishia kuniambia. Kwa mimi nilibaki tu kutabasamu, nikaona okay, ngoja nimalize hiki ninachokifanya alafu kisha niondoke zangu. Kwa nilifanya kama ambavyo nilikuwa natamani, na wakati natoka tu huyu dada aliniita, akaniambia dada Melissa. Mimi nilisimama afu nikamtazama kwa upole. Yule binti yule akanitazama. Akanitazama, akaangalia kushoto, akaangalia kulia. Yaani kama vile kuna kitu alikuwa anakiangalia kwanza kabla ya kufanya anachotaka kukifanya. Huyu binti akafungua draw. Jikoni kwake akafungua draw, alafu akatoa simu. Haikuwa simu nzuri, lakini ilikuwa ni simu, hizi simu janja hizi, yani simu hizi smartphone. Akanisogelea.
Na nakumbuka huyu binti alinong'oneza kwa sauti ya chini sana. Akanambia, dada, naomba namba yako tafadhali, ni muhimu, nisaidie namba yako. Mjue mimi nilitamani kukataa, maana kwanza nilikuwa najua huyu ataleta tu usumbufu, na kama sio usumbufu basi ataleta tu maneno mengi. Lakini ndani yangu, ndani ya nafsi yangu sikuwa na uwezo ule wa kukataa kusema ule kweli. Nilimpatia namba yangu na kisha mimi nikarudisha simu yake. Huyu binti alinitazama akasema, dada Melissa, uwe na usiku mwema. Baada ya kuniambia hivyo aliondoka bila hata ya kusubiri jibu langu. Jamani, hivi mnajua niliogopa? Niliwaza, huyu binti ana shida gani? Mbona sijaelewa ana tatizo gani? Yaani mfano tu jibu lake lile kusema kwamba sipendi harusi, yani hao kivipi? Ina maana kwamba yeye hapendi harusi yangu? Hapendi kuona watu wakifunga ndoa? Au hapendi kuhudhuria kwenye harusi yangu? Yaani sikuelewa hata. Alafu pia nikajiuliza, huyu house girl anapata wapi nguvu namna ile ya kuniomba mimi namba yangu ya simu? Sasa wakati najiuliza haya maswali, mwisho siku nikasema okay, sio mbaya. Inaonekana sio mshamba, anakaa ni mjanja. Hapo nikawa natembea kuelekea wapi? Chumbani. Na huko nilipofika chumbani nilimkuta mpenzi wangu. Namzungumzia Norbert, alikuwa amejilaza kitandani. Na Norbert aliponiona tu akaniambia, bebi wangu mzuri, nilikuwa hapa na kusubiri. Nikamwambia, unatakiwa uwahi kulala sasa baby. Sio vizuri kuchelewa kulala. Nawezaje sasa? Na unajua kabisa kwamba ninakumisi mpenzi wangu. Nawezaje kulala ili hali wewe ulikuwa hauko chumbani? Norbert, naijua hiyo. Hivi unafahamu kama wewe unaumwa? Melissa, ni kweli kabisa kwamba mimi naumwa. Lakini ni malaria tu. Ni malaria mama. Sio. Norbert, unataka kusema nini? Hivi unajua una ujinga wewe Norbert? Muone kwanza. Hapo wakati nataniana na mpenzi wangu Norbert, nikawa navua nguo zangu ili nikafanya nikaoge. Norbert akawa ananitazama na mimi nilimtazama. Norbert alibaki tu kutabasamu, akaniambia kwamba Melissa, wewe ni mzuri sana. Tazama jinsi ulivyo. Wewe ni mzuri sana Melissa. Unajua nilitabasamu nikamwambia kwa sababu Norbert wangu anajua kuona vitu vizuri. Anajua kuchagua. Basi nilipomwambia hivyo Norbert alitabasamu akaniambia, unajua sichoki kuona wewe Melissa. Kushiriki tendo na wewe ni kitu ambacho hakinitoki kabisa. Yaani natamani kutaka tena na tena. You so beautiful mama. Nikamwambia, my sweet Norbert. Hapo mimi nikainuka, lakini nilikuwa ninatabasamu tele. Nikaingia zangu bafuni. Nilianza kuoga. Na wakati naoga, lilikuwa ni bomba la juu. Wenyewe mnaita bomba la mvua sijui. Nilikumbatiwa kwa nyuma. Nilipokumbatiwa kwa nyuma, na mimi nilishtuka kidogo ile kike. Niliposhtuka nikasikia tu sauti nyuma yangu inaniambia, relax, niko hapa kwa ajili yako mama. Ni mimi mwanaume ninayekupenda kuliko wote. Ninakupenda sana Melissa. Wakati Norbert ananiambia hayo maneno, na mkumbuke ndo nilikuwa naoga, alafu yuko nyuma yangu, nilikuwa nasisimka kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa hili jambo. Alafu taratibu mimi nikajikuta namwambia, baby, hivyo unajua utaumwa na unatakiwa kuwa umelala. Haya maji ni ya baridi. Nikiwa na wewe Melissa, nikiwa karibu yako, siofia hata kuumwa kwa sababu napenda namna unajali mgonjwa. Wewe ni bora kwenye mengi sana. Melissa, wewe ni bora mno. Nilibaki tu natabasamu, na ndipo hapo Norbert alianza kuniogesha. Alikuwa ananisugua mgongo wangu kwa upendo sana, na mimi nilikuwa nafanya hivyo kwake pia. Hivi nikuulize, mara ya mwisho kuogeshwa na mpenzi wako ilikuwa ni lini? Ama wewe kumwogesha mpenzi wako ilikuwa ni lini? Ama okay, uko mbali, kuoga pamoja wewe na mpenzi wako mara ya mwisho ilikuwa ni lini msikilizaji? Kuna wengine hapa hata hawakumbuki kwamba mara ya mwisho alioga lini na mpenzi wake.
Yeye anachokijua tu ni kwamba nisimulize ankojei simulizi na mimi maisha yameenda. Ndugu yangu, utaogeshwa na simulizi? Shauri yako. Kuna raha yake nye kwenye mapenzi nye. Basi Norbert akawa ananiosha nywele zangu kwa upendo mno, na mimi nikawa nafanya hivyo hivyo pia kwake. Basi tulikumbatiana huku tukawa tunaoga. Nilimpa mabusu ya hapo ya haraka haraka. Naweza nikasema hakika ulikuwa ni wakati mzuri sana mimi na Norbert. Tulikuwa tunapendana sana. Sasa sijui ni kwa nini nilikuwa nina hofu ya kuingia naye kwenye ndoa. Basi tukarudi chumbani. Tukiwa tuko wote tu, na hapo muda huo wote tulikuwa tuna furaha. Sasa nawezaje kumnyima mgonjwa wangu? Nikimnyima jamani, dawa yake si ndo ataumwa zaidi? Hata kama sio dozi kamili, lakini lazima apate chochote kitu ili apone vizuri na kwa uharaka. Najua mnaelewa nini ambacho natakiwa kumpa. Nilimpa kile ambacho anakitaka, na kwa kuwa mimi nilikuwa na heka siku nzima, kiukweli nilichoka na nilijikuta nimelala. Sijui hata mwenzangu alilala muda gani, ila mimi nililala kabla yake. Yaani mimi nilitangulia kulala. Sasa wakati nikiwa nimelala, nikawa namkumbatia mpenzi wangu Norbert. Nilishtuka kwa sababu Norbert hakuwepo kitandani. Mimi nikafumbua macho yangu. Hakuwepo kweli kitandani. Nilishtuka. Kwanza nikakaa, nikatazama saa. Kwenye simu yangu ilikuwa ni majira ya saa 9 hivi na madakika yake. Kwa sababu nilishusha pumzi. Nilikuwa nimevaa yale magoni ya kulalia na kisha nilianza kutoka sasa. Lengo lilikuwa ni kwenda tu kumtafuta Norbert. Kwa sababu najua hajisikii vizuri. Arudi chumani, atakuwa tu sawa. Lakini cha ajabu, wakati natoka nikamtafute Norbert, nikawa nasikia nazungumza na simu. Na hapo ndipo niliposhtuka. Alafu sasa nikaamua sasa kuanza kunyata sasa taratibu, na nyata ili nikasikia hayo mazungumzo. Nilinyata mpaka mahali ambapo sasa hapo nilipo nikawa ninasikia sasa. Japo sio sana, ila nikawa nafanyaje? Nasikia ile mazungumzo. Na nilikuwa nasikia mazungumzo ya upande mmoja tu. Yaani nilikuwa nasikia kile ambacho anakizungumza Norbert, lakini yule aliyekuwa anazungumza naye kwenye simu nilikuwa sisikii. Lakini niliposogea pale ndo nikamsikia Norbert anasema ya kwamba, najua hilo, hupaswi hata kunikumbusha. Najua kupitia hili sisi ndo tutafaidika, lakini sasa itakuwaje? Ina maana nikimwoa napataje faida wakati mali nimemkuta nazo? Hapo ndo namsikia Norbert anaongea hayo maneno. Mimi kwanza niliziba mdomo hivi, nikawa nashangaa. Alafu nilimsikia tena Norbert anasema kwa mara nyingine ni kwamba, natamani iwe hata kesho, na kuamini wewe kubwa la maadui, mipangoni, na ndio maana nakupenda sana, na ndio maana nakupenda mno. Yaani hili jambo linatakiwa lipite tu chap kwa haraka. Sikujua Norbert anajibiwa nini, lakini mimi nilikuwa namsikia Norbert kabisa. Na Norbert aliendelea kwa kusema kwamba baba atafurahi sana hili swala likiisha, maana anateseka sana. Na huyo mzee hawezi kukubali binti yake aolewe familia inayoenda kufirisika. Lazima shughulikie. Namshukuru sana Mungu aliyenipa wewe. Nashukuru sana. Wewe ni una akili sana. Nakupenda. Ushe kumfumania mwanaume wako akiongea na simu tena maneno kama hayo? Sijui hata ni nani alikuwa anazungumza naye, lakini jamani, twende turudi nyuma. Anaweza akamwambia mwanaume mwenzie maneno kama hayo? Kusema ule ukweli, nilikuwa natamani sana kujua upande wa pili ni nani anayezungumza naye, na wanapiana mipango mikubwa namna hii ni nani? Pale nilijikuta natokwa na machozi. Na mimi jinsi nilivyokuwa mpole, hata kuendelea kusikiliza nguvu zilikuwa sina. Yaani nilishiwa nguvu. Sikuwa na uwezo kuendelea kusikiliza. Sitamani ndoa kati yangu na huyu mwanaume itokee kabisa. Yaani kwa sababu tayari nimeshaanza kuhisi hivyo ndani ya moyo wangu mapema. Amanda na Ponela walikuwa wako sahihi kabisa kuniambia kwamba nisingie kwenye ndoa. Natakiwa kumchunguza sana huyu mwanaume kabla kufunga naye ndoa. Natakiwa kuwa mtulivu sana kwenye hili na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nilifika chumbani. Namna ambavyo naona huyu anafaa kuwa mume wangu, sijui sana kuhusu nilichokisikia, lakini hii niliona kabisa hii ndoa, huyu mwanaume ananiingiza kwenye ndoa ya mipango.
Yaani hii ni ndoa ya mpango kabisa, mimi nakwenda kupoteana. Ni ndoa ambayo ina jambo ndani yake. Mimi naenda kama ndoa, lakini mwenzangu anaenda na mpango, na tena anasisitiza anampenda huyo mtu ambaye ndo anazungumza naye kwenye simu, ndiye ambaye anasuka naye mipango. Inataka moyo kuliweka moyoni jambo kama hili. Na mimi msikilizaji, ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Nilivyotoka kwake, maana ninavyokuwa naye pale kitandani, penzi ambalo nampatia Norbert, lakini inaonesha wazi kabisa yote haya ambayo nayafanya kwake yeye hajali. Nikajiambia moyoni, huyu lazima atakuwa na mwanamke na si vinginevyo. Na lakini kwa nini afanye hivyo? Kwa nini ili jambo linitokee mimi? Kwamba nimekosea wapi? Mbona mimi ni mtulivu? Mbona mimi nina heshima? Mbona mimi nampenda kwa namna ambavyo mimi naona napenda? Sasa nini kinaendelea? Nikiwa bado naendelea kujiuliza, hapo ndo nikamsikia kama Norbert hivi anakuja. Ilibidi sasa mimi niendelee kuigiza nimefanyaje? Nimelala. Nilijifanya nimelala. Hapo natamani nijue hata alikuwa anaongea na nani, lakini siwezi kwa sababu hatuna mazoea ya kushikiana simu. Kwa sina hata password zake, sijui kitu chochote kinachohusiana na simu yake. Kumbuka hapo ni majira ya usiku, Norbert alifika pale kitandani na kulala. Alafu nilikuwa naona kabisa eti anakuja, ananikumbatia. Nyie mwanaume huyu mnafiki nyinyi. Niliwaza sana kuhusu hili na hata nilikuwa natamani kulia msikilizaji, lakini nilishindwa kabisa kulala kusema lo kweli. Sikuweza. Mpaka kuna kucha, mamangu alinipigia simu akiniambia, mwanangu hujambo? Vipi mwenzako anaendeleaje? Yaani mama alichokuwa nawaza muda wote ni kuhusiana na ndoa, alichokuwa nawaza muda wote kuhusiana na Norbert. Yaani wakati mama ananiuliza mwenzako anaendeleaje, hapo mimi nikawa namtazama huyu mwenzangu mwenyewe. Nikamwambia mama, mwenzangu anaendelea vizuri. Vipi huko nyumbani babangu? Wewe huyo na babako. Mimi hata uniulizie hali yangu. Nikatasaba nikamwambia mama, huo ni wivu sasa mama. Mimi na wewe tunaongea hapa. Haya vipi wewe mamangu na babangu, niambie basi. Babako mwenyewe jina lako lenyewe limemkaa mdomoni mwake. Haya anauliza unarudi lini? Nilikuta naambia mama leo mimi nakuja. Sasa nilipomwambia mama mimi leo nakuja, kwanza mama akashangaa. Akaniambia wewe mpaka unataka kuja leo, kwani uko kwa mwenzio kuna tatizo? Mbona mapema sana? Na wakati mwenzako ametoka hospitali jana tu. Mama aliponiuliza hilo swali nilijikuta siwezi hata kuzungumza na mama lolote. Zaidi tu nikamwambia mamangu, jamani, hakuna shida. Mwenzangu anaendelea vizuri kabisa na kule ofisini kwangu nina kazi ninatakiwa niwepo. Kwa mimi hapa nitakuwa nakuja tu kumuona. Wewe mwenzako amekubali hilo jambo? Nikamwambia mama, mbona unajali sana kuhusu Norbert na wala hujali kuhusu mimi? Sasa jamani, huyo si ndio mkwe mwenyewe sasa Nyie wote ni wanangu. Nitafanya nini sasa? Basi hapo mimi nikacheka tu kiroho ngumu kusema lo kweli naumia sana, alafu siwezi kumuonesha mtu jinsi ambavyo mimi naumia. Kuona mwanaume ambaye anatakiwa kuwa mume wangu anafanya ndoa ya kumfaidisha yeye, yani ndoa anaigeuza kuwa kama kitega uchumi kwake. Na anayeongea naye inaonekana wana mipango yao ya kufaidika kupitia mimi, lakini sio mimi kufaidika na hii ndoa. Nilikuwa naumia. Vile wanataka kutumia jina langu, vile wanatamani kutumia mali za babangu kupitia mimi. Hili liliniumiza sana. Ile nimeagana na mama kwenye simu, rafiki yangu Amanda alinipigia simu. Akaniambia, rafiki yangu mnaendeleaje huko? Amanda aliponiuliza hivyo nilitabasamu, nikamwambia, tunaendelea salama kabisa. Vipi ulifika? Hapo Amanda alicheka. Akasema, shoga wewe, ndugu yako sasa Ponela bwana, tokea tumetoka mpaka tunafika, shoga yako bwana Ponela amenuna tu. Nilitaka nikalale kwake kwa sababu ni usiku, lakini amekataa. Hivi yule rafiki yako Ponela ana jini kisirani ama ana nini?
Amanda aliponiuliza hivyo kuhusiana na Ponela, kwanza nilicheka. Nikamwambia bwana, muache bwana, ndugu yangu yule na mambo yake. Yule ukimfuatilia mbona unaumia? Anajijua yeye mwenyewe na mambo yake. Bwana Amanda, pole kwa hilo. Tutaongea vizuri nikifika nyumbani. Leo mimi hapa naondoka. Sasa wakati namalizia hiyo sentence kumwambia Amanda, ndio huyu mwanaume sasa Norbert akawa anaamka. Nilimtazama. Hapo namtazama Norbert huku naagana na Amanda kwenye simu. Na nakumbuka Norbert alinitazama. Akaniuliza, "Oh, baby, unaondoka leo?" Nikamwambia, "Mpenzi wangu, naondoka leo. Kuna kazi natakiwa kwenda kuifanya." "Si ni sawa?" "Kwani kuna tatizo mpenzi, mbona unaondoka mapema?" Nikamwambia, "Tatizo? Hapana. Baby, hakuna shida yoyote ile." "Vipi, kwani unajisikiaje kwanza?" "Mimi hapa baby wangu, unajua naona tu siku zinachelewa tu. Bora tu nikuoe tu ili uwe na mimi muda mwingi tuwe pamoja." Hapo nilimtabasamulia Norbert, lakini moyoni nilikuwa naumia. Nikamwambia, "Sasa hivi mbona tu sio mbali? Mbona bado kidogo tu mpenzi, unakwenda kunioa?" "Si unajua tena kulala na kuamka pamoja na wewe mke wangu ndio kitu ambacho napenda sana mke wangu, lakini kabla hujaondoka nipatie basi kifungua kinywa kwanza." Nikamwambia, "Dawa kwanza ujue." Hapo nilipomaliza tulicheka pamoja mimi na Norbert. Pamoja tulifanya kila kitu cha umuhimu. Pamoja na kujiandaa kupata kifungua kinywa, na nakumbuka Norbert aliniambia, "Mpenzi, kwa kila kitu ambacho unanifanyia, sasa naomba tu nikupeleke nyumbani." Nikamwambia Norbert, "Wewe unaumwa. Pumzika mpenzi wangu. Akukaa sehemu moja tena peke yangu ndio nitazidi kuumwa mke wangu. Yaani nitaumwa sana." Nikamwambia, "Okay, sawa, hakuna shida, basi tuondoke." Kweli Norbert alinishika mkono kwa upendo, na yule dada wa kazi, yule house girl, alikuwa ananitazama tu. Hata basamu wala kitu chochote. Yaani yule house girl alikuwa yupo tu. Na wakati naondoka alinipungia mkono kabisa. Ndani ya moyo wangu nilikuwa naona kama kuna kitu yule binti house girl anatamani kuniambia, lakini sasa nikawa sijui ni nini anachotamani kuniambia. Kwa mimi nilijikaza ili huyu mwanaume wangu Norbert asihisi kitu chochote kati yetu. Nakumbuka safari ilianza. Tulikuwa tunasikiliza muziki njiani, mimi nikiwa ninachezea tu simu tu, na yeye alikuwa akiimba, na wakati mwingine alikuwa ananishika mkono. Alinitazama nilipomtazama. Akaniambia, "Mtoto, utaniua sana. Hivi unajua Melissa, wewe unajua sana kupenda." Ndio kwanza nilitabasamu tu. Afu mara simu yake yeye Norbert iliita. Alikuwa ni baba yake. Akaitazama ile simu akasema, "Mke wangu, baba Norbert tena wewe anapiga, sijui anataka nini." Nikamwambia, "Kwani hutopokea hiyo simu mpenzi?" "Anapokea kabisa, usijali. Usipompokelea huyu, itakuwa ni balaa hapa." Kweli basi Norbert alipokea ile simu pale pale. Na kweli nilisikia akizungumza kisa, "Baba, nitakupigia, nipo na mkweo." Mimi hapo akili mjua ilinicheza. Kwa nini anapokea tu simu ya babake alafu anamjuza kuhusu mimi? Ina maana kwamba hawezi kuzungumza na babake mimi nikiwa hapo? Kwamba nini hasa wanachotaka kukiongea? Akili ilinicheza, lakini sikutaka kuuliza. Nilikaa nalo tu moyoni. Norbert ndo akawa anajisemesha pale, anajiongelesha. Unajua huyu babangu huyu akianza kuzungumza huyu amalizi huyu. Wacha kwanza nikuendeshe mke wangu vizuri bila kuongea na simu." Hivyo ananichukuliaje mimi? Ananichukulia kama mimi ni mtoto Yaani hapo msikilizaji, ndani ya moyo wangu nilisema, "Norbert, najua unachokitaka kwangu. Sijui nitafanya nini, lakini sioni nikikupa chochote kutoka kwenye hii ndoa ambayo tunakwenda kufunga. Sina imani tena na wewe Norbert. Sikufahamu tena. Wewe ni nani Norbert?" Hayo maneno nilikuwa najiambia moyoni mwangu, yani kwamba okay, sawa, panga unalopanga Norbert. Unataka kunioa ili unufaike na mimi, lakini hutopata chochote. Tulifika mpaka mtaa nyumbani kwetu, na kabla hatujafika nyumbani, wakati bado anaendelea kuendesha gari, ghafla kijana mmoja alikuwa amekatiza mbele ya gari, na alikuwa anaonekana kuchoka sana. Alikuwa amebeba kiroba. Alivyoonekana ni kijana tu wa kuokota machupa wale mitaani.
Norbert ilibidi ashuke kwenye gari kwa hasira, na wakati huo yule kijana alikuwa na uoga sana na alikuwa na hofu ndani yake. Norbert alishuka pale akawa na focus, unajua ile kumkosa mtu kumgonga. Kwa Norbert akashuka kwenye gari akawa na focus. Kwamba wewe mwanangu vipi wewe? Wewe umechanganyikiwa? Ina maana uone au sio? Unataka kunipa kesi bure tu Kama ujisikii vizuri unafanya nini sasa hapa? Si ungepumzika? Watu tuna mambo yetu bwana wewe. Alafu inaonekana hujali lolote. Sasa hapo Norbert akawa anamfokea yule kijana mwokota machupa. Mimi muda huo, msikilizaji, macho yangu yote yalikuwa yapo kwa yule kijana ambaye mwokota machupa. Kwanza alikuwa ni mpole. Unajua ni mpole. Mwili wake ni mchafu lakini bado haujaweza kuficha ile aiba yake. Yaani kuna mtu ukimtazama hivi unasema huyu amekosa tu hela, lakini laiti angekuwa na hela angekuwa ni mkaka fulani hivi handsome boy like kwamba yani like kama Uncle Jay Simulizi. Unajua kuna wakaka wengine ni vile tu hawana hela lakini wanakuwa umasikini labda niseme ndio unafanya wao vile walivyo, lakini wakipata hela wanakuwa ni handsome, yani ni wanakuwa ni Uncle Jay watupu, msikilizaji. Sasa mimi macho yangu yakaa kwa yule kijana. Mwili wake ndio ni mchafu, mwokota machupa, lakini mwili wake bado hujaweza kuficha ile aiba yake. Kwanza ni mpole sana, na hata yule mkaka yule akawa anasema kiunyenyekevu, akawa anasema, "Brother, nisamee. Naomba nisamee brother, mimi sijakusudia, naomba nisamee sana brother." Yaani mnajua ile mpaka mimi mwenyewe ilinitouch, yani mimi ndo nilijikuta namuonea huruma yule mkaka. Ni kijana mpole, mstarabu, na ni ana mvuto wa tofauti nyie. Hivi mmeshawahi kukutana na wakaka wa starabu wapole alafu wanakuwa na mvuto? Kuna mtu hapa ananiuliza kwamba wewe Melissa Uncle Jay umemjulia wapi? Jamani, kwa dunia hii ya sasa, kizazi hiki cha mitandaoni, jamani, mimi nisimjue Uncle Jay jamani? Yule kaka jinsi anavyosimulia simulizi, ile sauti yake jamani, mimi nisimjue? Hapana, namjua Uncle Jay vizuri, na ndio maana namwagia sifa kwamba yule mkaka ni handsome, ana mvuto. Wakati mimi namtazama huyu mkaka mwokota machupa, sijui nilimuona vipi, ila kwa mara ya kwanza nilikuwa namuona, alafu vile ambavyo anaongea yule mkaka, alikuwa anaongea kwa huruma, ndio nilikuwa nazidi kuvutiwa naye. Hapo Norbert akawa anakazana tena, "Kuwa makini wewe bwana wewe. Hayo mambo sio bwana. Kupi ana kesi tu hapo, unatembea barabarani, barabara kama ya kwako hii." Sasa mimi mpaka nikanajiuliza, Norbert anafoka nini? Mtu ameshaomba msamaha. Mjua mpaka mimi nilijisikia vibaya. Mtu ameomba msamaha, lakini anaendeleza tu kufoka. Maana yake anataka kujaza watu. Mimi nilimtazama nikamwambia, Norbert amesema sorry, muelewe. Norbert akanitazama akasema, "Mpenzi wangu wewe wajue, sometimes vibaka hawa. Vibaka hawa." Nikamwona yule kaka ambaye ni mwokota machupa ameinamisha hivi kichwa chake mbele. Norbert akaniambia, "Hawana maana hawa. Hawana maana kabisa hawa. Unamwona hivi unamhurumia akikupiga tukio huyu. Mimi nawajua hawa watoto wa mjini hawa. Wanajikuta nyoa nataka kutizidi. Mimi mwenye mtoto wa mjini, mwenye muone vile vile. Baby ingia kwenye gari bwana tuondoke." Nyie, yule mkaka yule mwokota machupa aliinua hivi uso wake kunitazama, na mimi nilimtazama pia. Ni kama vile alikuwa anataka kulia. Siwafichi msikilizaji, roho yangu iliniuma sana. Nikaona yule mkaka anainama kuokota chupa zake za maji. Hapana, nikasema no, na mimi nikainama kumsaidia kuokota ile machupa. Wakati namsaidia, naye alikuwa anaokota, akanitazama. Huyu mkaka macho yake ni kama vile ananiambia nisifanye kile ambacho nilichokuwa nakifanya, lakini alikuwa anashindwa kuniambia, na mimi nilikuwa nashindwa pia kujizuia. Nikajikuta namsaidia. Norbert alipoona anafanya kile kitendo cha kuokota ile machupa kumsaidia yule kaka, akanishika mkono, akanivuta mpaka kwenye gari. Akaniambia, "Baby, wewe wajui hawa. Hebu stop this. Stop. Ingia kwenye gari." Niliondoka, lakini ukaka alibaki tu kunitazama. Alikusanya hivi mikono yake kunishukuru, yani kwamba asante.
Nilijikuta tu na tabasamu. Nikamuonesha tabasamu kwamba niko pamoja na wewe. Basi yule mkaka alivuta pale kiroba chake na kisha Norbert aliingia kwenye gari na kisha akatoa ile gari, yani tuliondoka. Unajua nilimtazama Norbert. Nikamwambia, Norbert, hebu jifunze kujali watu. Hata kidogo tu. Jifunze katika hilo. Ndio nini sasa ulichokifanya? Unaona kabisa hayuko sawa na wewe hujali kuhusu hilo. Baby, yani kwa ajili ya yule mtu unataka tugombane? Hebu acha hizo bana. Hapo nilimtazama tu Norbert, lakini moyoni nilikuwa nimekasirika na nilimuonesha kwamba nimemind. Tulifika mpaka nyumbani na sikutaka hata kuzungumza. Nilishuka kwenye gari yake nikawa naingia ndani. Yeye akaanza, baby, nini sasa unafanya Baby nisikilize basi. Baby tunagombana kisa mtu wa machupa. Wakati huo Norbert ananiita baby. Mama naye alikuwa anatoka ndani. Nilimsalimia mama afu nikaendelea na safari yangu. Yeye akabaki na mama. Yaani Norbert akabaki na mama. Mimi nilipofika ndani nilimkuta baba yuko sebleni. Nilimsalimia baba afu nikaingia chumbani nikapitiliza. Baada ya kuingia tu chumbani haukupita muda, babangu alinigongea. Ni wazi baba alishaniona kwamba siko sawa. Nilifungua mlango na mimi nikamwambia kwa upole tu, nikamwambia karibu baba. Hapo baba aliingia, alinitazama akaniuliza, vipi mama, uko sawa kweli? Babangu mimi anapenda sana kuniita mama, na mimi akiniita hivyo basi ndo nakuaga ni mpole sana kwake. Nilimtazama nikaketi na yeye aliketi kwenye kiti kilichokuwa pale chumbani, na kisha mimi nilishusha pumzi nikamwambia, baba nakuomba unisamehe. Sipo sawa, nakuomba unisamehe baba. Hapo babangu alitabasamu akaniambia, nakufahamu vizuri sana binti yangu. Hauko sawa mwanangu. Naomba uniambie kuna shida gani? Hapo nilimtazama baba usoni alafu nikamuuliza, nikamwambia, baba, hivi unafikiri mimi nafaa kuwa mke wa Norbert? Unauliza swali gani mwanangu? Ujue una wiki moja tu imebaki, inatakiwa wewe ufunge ndoa na mwenzio. Baba, hata sijui. Ila tu nakuomba unikwambie ukweli baba. Sina imani tena na Norbert. Na sioni kabisa kama anastahili yeye kuwa mume wangu. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, nazidi kuona kuwa sikuwa namfahamu vizuri Norbert. Ni kama vile nilikurupuka. Una hofu na siku ya ndoa yako mwanangu, si ndio? Ama una hofu na mwenzako? Mimi ninachokiona binti yangu ni kwamba una hofu na siku ya ndoa yako, lakini sio kwamba una hofu na mwenzio. Ebu binti yangu Melissa, naomba uniambie ukweli. Unampenda mwenzako? Melissa, naona haunijibu, umekaa kimya. Ikimaanisha kwamba kwa sasa najua wewe binti yangu hauko sawa. Ebu pumzika. Ila mwanangu, unatakiwa kujua, lolote utakalolisema, mimi baba yako nipo upande na wewe. Utakachokiamua wewe mwanangu, mimi niko na wewe. Na zaidi ya zaidi ni kwamba nitakushauri kile kilichokuwa kitu kizuri. Kwa hiyo binti yangu, ukipumzika, tupate muda wa wawili sisi. Unaonaje, ili tupate kuongea vizuri? Asante sana baba. Nakupenda sana. Nakupenda pia binti yangu mzuri. Nakupenda sana. Baadaye sasa, kwa saizi pumzika. Nilijikuta namkumbatia baba na kisha aliinuka akatoka pale chumbani. Mimi nilijilaza kitandani. Nilipojilaza tu nilijikuta ninaanza kutabasamu nilipomkumbuka yule kaka mwokota makopo kule. Nilikumbuka ule unyenyekevu wake, nilikumbuka ule upole wake, nilikumbuka ule muonekano wake na vile alivyokuwa amenishukuru kwa kumsaidia.
Unajua vile anasema, samahani kaka, nisamee sana brother, samahani nisamee, sijakusudia. Yani yale maneno yake yule mkaka yakawa yanajirudia kichwani mwangu. Yani kama vile ambavyo wewe msikilizaji, kuna muda ukikaa Uncle Jay anajirudia kichwani mwako, unakimbilia YouTube kule, unaenda una search masimulizi, yani huna raha. Yani Uncle Jay siku 2-3 asipoposti simulizi, yani unakaa roho juu. Sasa ndana mimi ndo hiki kitu kikaa kinajirudia kichwani mwangu. Basi anavyojirudia kichwani mwangu ile kaka, yani nikajikuta na tabasamu. Nikawa kama chizi yani. Yani unajua ile unaongea mwenyewe. Nikawa nasema ila yule mkaka ni mnyenyekevu sana. Ni mpole yule mkaka. Mbona natabasamu kila napomfikiria? My God. Alafu anaongea vizuri. Anaongea vizuri sana yule kaka. Ila nyie, ukiona mkaka kama yule na ile sauti yake, haki ya Mungu, hata Uncle Jay umsikilizi tena na lile sauti lake. Sababu sometimes mtu unamsikiliza Uncle Jay na ile sauti yake tamu ni kwa sababu huna mwanaume mwenye sauti nzuri kama Uncle Jay. Sasa mashallah unampata mkaka kama yule na ile sauti. Simulizi mizanini tena. Yani nilijikuta naendelea tu kutabasamu, alafu nikasema Mungu anisaidie kaka, nitakuona tena. Na nitahakikisha na kuona tena. Mbona kana anaanza kuishiwa power? Jamani. Sasa hapo nafikiria hayo, kuna muda akili kajirudi papa. Nikaanza kujiona kama mimi mbona kama mjinga. Unajua mimi nilikuwa nina mengi ya kukaa na kuwaza namna ambavyo mambo yangu yatakavyokwenda. Lakini niko hapa chumbani, alafu namwaza mtu ambaye ndio kwanza nimekutana naye na hata jina lake silijui, lakini kila kitu kuhusu yeye ni kizuri kwangu. Mbona kwa mimi sina akili? Yani kila alichonacho yule kaka, mbona kama vile kinaupendeza moyo wangu. Kasema hebu ngoja kwanza. Sasa hapo nikakaa vizuri kitandani. Nikiwa nimekaa kitandani, nilisikia mlango yani mlangoni kwangu kulikuwa kuna bishwa hodi. Ni mamangu ndo alikuwa ananiita. Alafu kumbukeni siku zote mamangu yuko upande wa Norbert. Mimi hapo nikatazama mlangoni. Moyoni nikawa nasema, najua mama anachotaka kuja kuniambia. Sasa sijui nifanye nini. Kwa mama akaendelea kubisha hodi. Nikamwambia mama ingia. Kweli mama pale aliingia na alikuja kuketi karibu yangu. Alipokuja kuketi mama alinitazama, akaniambia, mwanangu, kwa nini unakuwa hivi lakini? Kwa nini binti yangu unakuwa hivi? Nikamwambia mama, kwani kuna shida gani? Nisikilize mwanangu. Nimeona kila kitu na haipaswi kuwa hivyo. Mbona mmeanza kugombana mapema hata kabla ya ndoa yenu mwanangu? Yaani mnagombana hata kabla ya kwenye ndoa? Wewe mwanangu huoni kama hiyo ni ishara mbaya hiyo? Hiyo sio kitu kizuri hata kidogo. Sio jambo zuri. Kwa nini unafanya hivyo mwanangu? Tena unafanya hivyo kwa sababu tu ya vibaka wa barabarani huko. Yule ni mume wako, kukulinda wewe ni jukumu lake. Wewe mwanangu wewe. Hebu sahau hilo, sawa? Mjiandae mkiwa mko mna furaha. Kumbuka wiki ijayo wewe unakwenda kuolewa. Mambo gani hayo mwanangu unafanya lakini? Mama ni nini unaongea? Ina maana kwamba kila mtu ambaye anapambana kujihangaikia na maisha yake, ina maana kwamba yeye ni kibaka? Mama, wewe siku zote umenifundisha mimi kuwa na heshima tena kwa watu wote. Leo hii wewe unasema ni kibaka? Huyu ndiye mume ambaye mnataka niende kuolewa naye, ambaye hana heshima hata kidogo. Ndio nini mama?
nakuomba unisamehe sana mwanangu. Wewe ni binti yangu na yule Norbert ni kijana wangu, yule mkwe wangu, alafu nyinyi wote wawili ni watoto wangu. Sawa, nyote nyinyi wawili ni watoto wangu. Sitamani kuona mnagombana, sitamani kuona mnapitia haya. Kwa ajili yangu mwanangu mzuri, nakuomba sana, unaweza kunisamehe mimi mama yako kwa kuingilia maisha yako binafsi na ukamsamehe mpenzi wako? Nakuomba sana mwanangu, nakuomba mimi mama yako. Hapo nilimtazama mama, na wakati namtazama mama, mlango wangu ule uligongwa tena. Nilisikia mama akisema, "Hebu ingia tafadhali, ingia." Wakati huo anaingia, aliingia akapiga magoti. Alikuwa ni mpenzi wangu Norbert, mchumba wangu Norbert ndiye aliyeingia na akapiga magoti mbele yangu. Alipiga magoti mbele yangu, mbele mama yangu. Norbert hapo anapiga magoti huko ananitazama kwa huruma sana. Ananiambia, "Melissa wangu, najua ni wazi nimekukosea, nakiri nimekosea. Sikujua kama itakuwa hivi, na hii imenifundisha kuwa wewe ni mwanamke bora, wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu, ambaye una moyo, una upendo kwa watu wote. Picha kila kitu ulichonacho, na kuomba unisamehe. Umefanya nizidi kukupenda Melissa. Unajua umefanya nizidi kukuamini, umefanya nizidi kutambua thamani yako, na kwamba wewe ni lulu katika maisha yangu. Sitamani kukupoteza Melissa mpenzi. Katika hilo sitarudia, sitafanya makosa tena. Nitakuwa mwanamume ambaye unajivunia. Naomba radhi mbele mama yetu hapa, na nakuahidi kukupenda maisha yangu yote Melissa. Mimi ni Norbert. Nakosea ndio, mimi ni binadamu, lakini nakuomba uniamini mama. Ninakupenda kuliko kitu chochote. Nakupenda sana. Nakupenda mno. Nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Niko chini ya miguu yako." Hapo kwanza nilimtazama namna ambavyo anatilia huruma Norbert. Yaani hata ndani yangu nilikuwa naona wazi kabisa sitakuwa kuendelea kumnunia Norbert. Sitakuwa nimefanya kitu poa wakati tayari ameshaomba radhi, tena mbele yangu na mbele mama yangu. Hapo mama yangu alinishika mkono huku akawa anamtazama huyu mwanaume. Mama alinitazama mimi pia akasema, "Mwanangu, hebu tazama. Mwenzako hapa Norbert anakupenda sana. Hebu msamehe. Ona anavyozungumza maneno matamu kutoka moyoni mwake. Mwanangu, umepata mwanaume mzuri sana mwanangu. Norbert, na wewe hebu acha utoto. Wewe sasa ni baba na unatakiwa kuwa makini, ujue namna ya kutunza na kulinda familia yako. Acha kabisa kumuumiza binti yangu. Sitaki hata kidogo mwanangu aumie, sitamani hilo." Hapo Norbert alinitazama mimi, akamtazama na mama, akamwambia, "Mama, nisamehe sana mama, na kuahidi." Hebu sikiliza kijana. Mimi sina shida na natoka, niko nje na baba yenu. Lakini mpaka unatoka hapa, hebu hakikisha mwanangu huyu anatabasamu tena na tena. Sawa binti yangu mzuri? Hebu zungumza hapa na mwenza wako, sawa? Hapo mimi nilimtazama mama, nikamwambia, "Mama, upo sahihi, nimekuelewa vizuri kabisa, haina shida." Mama alinishika mikono yangu kwa upendo mno, alafu alimshika Norbert bega, akatoka zake nje. Mamangu alionekana kama vile hajapendezwa sana na hili swala la mimi kugombana na Norbert. Mama alipotoka tu, mimi niliendelea kukasirika, na Norbert akasema akiwa bado amepiga magoti pale, akaniambia, "Tafadhali Melissa, mimi nakupenda sana. Nakuomba unisamehe, nitakuwa mkarimu kama vile ambavyo unapenda." Nikamwambia Norbert, "Si unaona unavyosema ina maana ndani yako ukarimu wewe huna hata kidogo, na ndio maana unasahau, si ndio? Kwa hiyo wewe utafanya ukarimu ili kunifurahisha tu mimi, si ndio?" Sikiliza nikwambie kitu Norbert. Hii dunia, kila unachokipambania, kila kitu
utakavyofanya wewe, hata kama kitakutoa utu wako ili uweze kukipata, au labda ukaamua kujivua utu wako ndo ukapata, siku moja utakuja kugundua kwamba wala hata havina maana. Kila kitu kwenye hii dunia hakuna maana yake, kwa sababu wote tutaacha kila kitu. Tutaacha vyote, tena bila hata kuaga wala yani kivyo vyote vile. Sijui unanielewa? Cha umuhimu kwenye hii dunia ni upendo. Cha umuhimu kwenye hii dunia ni kuwa na utu. Cha umuhimu kwenye hii dunia, Norbert, ni kuwa na ukarimu kwa kila mmoja, no matter what. Chochote unachojivunia nacho leo, kesho hutakuwa nacho. Sio ambavyo kama unavyofanya wewe Norbert. Sio kama ambavyo unatenda wewe kwa sababu tu eti una pesa. Kwa unaona kama wengine vile ni vibaka. Yaani kila unayemwona mbele yako ni kibaka. Norbert, maisha yako hivyo. Kiukweli nimesikitika sana kujua kuwa mwanaume ambaye mimi nampenda ni mbinafsi na roho yake inajali vitu sana kuliko utu wa mtu. Sasa Norbert, labda nikuulize kitu. Unanipenda mimi Melissa au unapenda vitu ambavyo vimenizunguka mimi Melissa? Narudia tena. Norbert, unanipenda mimi Melissa au unapenda vitu ambavyo mimi niko navyo? Hapo msikilizaji, nilipomuuliza hili swali, niliona namna ambavyo Norbert ameinamisha kichwa chake hivi chini. Kwake pengine lilikuwa ni swali rahisi sana, kwa sababu yes, anacheza na hisia zangu, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nasoma kila aina ya kiungo kwenye mwili wake kutokana na haya mazungumzo. Kitu kipekee kizuri kwangu msikilizaji, naweza nikasema ni kwamba vitu vinavyonizunguka na yeye kunioa mimi, kuna kitu anaamini atapata zaidi. Na sijui nini kinaendelea, lakini ninachojua ni kuwa hii ndoa imekaa kimaslahi sana, na nimelijua hili ndani ya muda mfupi sana. Niliona kama vile Norbert amekosa raha mara baada ya kumuuliza hili swali. Lakini Norbert, ninakiri kwamba huyu mkaka ni mzuri sana kwenye maneno. Unajua aliniambiaje? Tena aliniambia kwa upole kabisa. Akaniambia, kipenzi changu, kweli yani vitu unafananisha na wewe kweli. Vitu unafananisha na wema wako, vitu unafananisha na moyo wako, vitu unafananisha na mapenzi yangu kwako. Nisikilize Melissa. Mimi nakupenda wewe kama ulivyo. Ukiwa na vitu, usipokuwa navyo, mapenzi yangu mimi hayahusiani na chochote kati ya hivyo. Sijui unanielewa mpenzi? Mimi nakupenda wewe Melissa. Nakupenda na moyo wako, na kuomba unisamehe kwa hili ambalo nimelitenda. Kwanza hapo nilishusha pumzi. Unajua nilimtazama nikamwambia, sikiliza, nakuomba uinuke tafadhali. Sistahili kabisa hayo magoti unaonipigia. Mungu peke yake ndiye anayestahili magoti, kwa sababu umemdharau mja wake. Kiukweli kutoka moyoni sijapenda kabisa hii tabia, na sio kitu kizuri, haswa kutoka kwa mwanaume ambaye mimi ninampenda sana. Hapo Norbert aliinuka akakaa karibu na mimi, alafu alinikumbatia na kisha akasema, Melissa, usininunie tena. Utaniua mwenzio. Utaniua, na kuomba uniamini. Melissa, ndani ya muda mfupi nilisi kama mapigo yangu ambayo yanasimama, na nikawa nashindwa kupumua kwa sababu tu umenikasirikia Melissa. Unanijua nilivyo, lakini sio tabia yangu kabisa, na sio tabia yangu. Mimi nakiri hilo, na kuomba nisamehe tena na tena. Mwanamke wangu mzuri, na kuomba nisamehe kwenye hili. Nisamehe mno. Okay, yamekwisha sasa. Yamekwisha, hakuna tena haja ya kuniomba msamaha. Basi naomba kwanza nibaki mimi mwenyewe. Kirahisi tu hivyo mpenzi wangu kweli? Na unajua kabisa mimi mwenzako ni mgonjwa. Nitakufa ujue. Nitakufa ukifanya hivyo Melissa. Hebu toka zako bwana we. Kufa. Mambo ya kufa kumetokea wapi tena? Mambo ya kufa hapa.
Nibusu basi mchumba wangu, nibusu mwenzio. Kwa hiyo unawaza busu tu. Bwana sikiliza, mimi nataka nifanye kazi sasa. Hilo nileta hapa. Utafanya kila kitu mpenzi, na mimi sitakusumbua. Ila nibusu tu kwanza ili niwe na amani. Kiukweli sikuwa na la kufanya zaidi tu ya kukubali kumbusu. Na baada ya kumbusu akaniambia, mimi nakwenda Melissa. Tutawasiliana tafadhali, na kuomba tuwasiliane. Nakupenda Melissa, usiwe hivyo. Nashukuru, nakupenda pia. Unaweza kaenda. Hapo alinitazama, yani akionekana kuwa ana furaha sana, na kisha alifungua mlango akatoka. Mimi nilisimama nikafungua dirisha la chumbani kwangu kwa kufunua pazia. Nilimuona mchumba wangu na mama yangu wakiwa wanazungumza. Alafu mwanaume wangu alionekana kama vile anajutia sana, ni kama vile anaomba msamaha. Mimi nilitabasamu na kisha nikajisemea moyoni, walau ninaye mama anayenitetea kila wakati. Asante Mungu. Hapo nikamuona wanakumbatiana na nikaona hapo sasa jambo limefanya limekwisha, na mchumba wangu muda wa kuondoka. Na ilikuwa hivyo kweli. Aliondoka, mimi nikafunika pale pazia langu, nikasema mama yangu ana roho ya upendo sana, na ni wazi nimepata roho hii nzuri kutoka kwake. Hapo nikapanda kitandani. Kwa kuwa nilikuwa sijalala vizuri huko nilipokuwa nimetoka, hivyo sikuwa naweza tena kuzuia usingizi wangu. Kusema ile kweli, nililala kwa muda mrefu sana. Nadhani ni kama vile nimegeuza muda. Yaani muda huu kwangu ndio ulikuwa kama usiku. Jamani, nililala na nina hii tabia. Nikitaka kulala basi simu natoaga sauti, na ikaga simulizi, naingiaga YouTube, naandika Nkojea simulizi, natafuta pale simulizi. Yule kaka wa masimulizi Nkojea ana sauti nzuri sana yenye kubembeleza. Kwa hiyo namsikilizaga simulizi zake. Simulizi zake ni za maisha, zinafunza. Kwa hiyo nasikiliza mpaka najikutaga napitiwaga na usingizi. Yaani sitakagi kusikia lolote zaidi ya mimi na simulizi na usingizi wangu. Unajua kuna watu wengine sisi hatupatagi usingizi vizuri. Kwa hiyo nikisikilizaga simulizi najikuta nalala, na enjoy. Nyili kaka ile linajua nyili ile Nkojea ile basi tu. Basi nilipolala nilikuja kuamshwa na hodi mlangoni kwangu. Nilishtuka. Sasa nikauliza nani? Nani tena? Alikuwa ni dada. Kwa hapo nilijiweka sawa, kisha nikamwambia dada, ingia. Kwa aliingia. Akasema pole sana kipenzi, nisamee sana nimekuamsha. Mimi nikatabasamu nikamwambia wala hata usijali, niambie kuna tatizo? Dada akanitazama akasema hakuna tatizo, ila tu baba aliniagiza kukuambia kuwa jiandae mtoke. Hapo mimi nilitabasamu nikasema baba naye anataka kunipeleka wapi tena? Sasa dada huyu alicheka akasema mimi naenda kuendelea na kazi. Amka sawa nani Melissa? Nikasema jamani dada, nimekusikia sitalala tena. Kwa tulicheka cheka pale mimi na huyu dada. Huyu dada akawa anasema ninakujua wewe. Siku ukipata usingizi na kujua, amka bwana. Kwa tukacheka cheka tena na pale yule dada alitoka. Mimi nikachukua simu yangu, nilikuta baba amenitafuta, na hata Norbert pia alikuwa amenitafuta. Mimi nilibaki tu kutabasamu. Hapo nikampigia babangu. Haraka sana baba alipokea. Akaniambia umemkaje mama? Maana umelala sana. Nilicheka kidogo nikamwambia babangu, jamani, haya niambie unanipeleka wapi? Sio mtoko kivile, ila natamani tu tutoke hapa tukae tuna mazungumzo kidogo ya baba na binti yake. Si unajua tena mwanangu. Nikamwambia okay, nakuja sasa hivi baba. Aya, nakusubiri mama. Basi mimi hapo nilivuta pumzi, baada ukata ile simu, nikarudisha simu yangu na kisha nikajibu ujumbe ule wa Norbert kwanza. Nikamwandikia kwa uzuri tu. Ingawa nilikuwa na hasira moyoni na Norbert, nilikuwa na maumivu, ila si unajua tena kuna vitu nilikuwa natamani sana kujua kutoka kwa Norbert. Sikutaka kumfanya ahisi chochote kutoka kwangu. Sikutaka kufanya ajue lolote kutoka kwangu mpaka pale mimi mwenyewe nitakapopata kile ninachokitafuta, ndo tutaanzia hapo. Basi nikamwandikia ujumbe Norbert. Nikamwambia samahani kipenzi, nilikuwa nina kazi ngumu sana ambayo ilinichukua muda wangu mpaka kumaliza. Nimejikuta nimechoka mna, nimeamka hapa nataka kutoka kidogo. Nikamtumia ujumbe. Hapo ujumbe ukaingia. Mpenzi, unatoka vipi sasa na mimi sipo? Unafahamu fika mimi naumwa, unataka kunipa wivu tu hapa. Kwa nikausoma ujumbe wa Norbert. Nikatikisa kichwa changu, nikamjibu, nikamwambia sitakuwa peke yangu. Natoka na baba tu kwa ajili ya kurefresh na kisha nitarudi.
Norbert akanijibu kwa haraka, yani hapo akasema hapo sawa. Wewe na baba sasa mnaonekana kuelewana sana kuliko mama. Nikamjibu nikamwambia kila mtu ana nafasi yake kwenye moyo wangu mpenzi, na kwenda kuoga sasa. Kwa hapo nikaeka simu yangu pembeni, nikatandika pale vizuri kitanda changu, na baada ya hapo niliingia bafuni. Nilikoga nikatoka ili nijiandae. Na kweli nikajiandaa. Nilivaa tu kawaida kwa sababu tayari baba alikuwa ameniambia tu kwamba anataka mazungumzo tu, yani tunatoka tu nje kidogo tu ya hapo nyumbani. Kwa nilijiweka tu vizuri kikawaida kabisa, nikachukua pale nilichokuwa nakihitaji, nikaanza kutoka. Nilipofika sebuleni nilimkuta babangu ananisubiri. Baba aliponiona alitabasamu, akaniambia umependeza sana mamangu. Mimi hapo nilitabasamu nikamwambia umeona nilijua tu baba, huchoki kunisifia, asante sana. Lazima nikusifie. Tuondoke sasa mama. Mimi nikamwambia vipi kuhusu mama je? Inatakiwa kumwaga? Mama yako tangu alivyoniaga mpaka sasa hivi hajarudi. Mama tena kiguna njia. Hapana kwa kweli. Ndio hivyo. Basi baba twende. Kweli nilimshika mkono, tulianza kutoka pale nje. Babangu alinipenda sana kusema ule kweli. Unajua upendo wa baba si utafuti kwa tochi, wala hata sikuwa nahitaji darubini eti kutafuta kama babangu ananipenda wala. Kila kitu kilikuwa kiko wazi kabisa kwamba baba ndio kila kitu kwangu na ananipenda na kunijali sana. Na hata nilikuwa nafurahia sana kwa maana kila kitu ninakiona kwa macho yangu. Kila kitu kipo wazi na mimi ninaona kama kilivyo, ni kwamba babangu ananipenda kweli kweli. Kwa tuliingia ndani ya gari na dereva aliingia, hakuwa anaendesha baba. Nikamuuliza babangu, baba, tunakwenda wapi? Popote pale mwanangu utakapopenda wewe. Mimi nilitabasamu nikamwambia anko, yule dereva yule, nikamwambia anko, tafadhali bwana sema yote nzuri ambayo tunaweza kuwa na furaha na kufanya akili zetu zitulie. Nilipomwambia yule dereva, baba alitabasamu tu. Kwa dereva alianza kulitoa gari na mimi hapo nikiwa niko na babangu. Gari lilipotoka tu nje ya geti, nilijikuta ninakumbuka tukio la wakati ule kuhusu Norbert na ule kijana wa makopo. Nikajikuta tu natupa jicho langu nje. Tulipofika ile sehemu sasa, ndio kabisa nilikumbuka tukio zima ule kijana wa makopo, na hata nikawa natabasamu. Nikawa natazama nje na hata nikawa natamani apite tena au nimuone kwa bahati mbaya, hata kwa mbali tu nimuone, lakini sikuweza kumuona, sikuweza kuhisi hata uwepo wake. Hata babangu pia aliniuliza, mama, kuna mtu unamfahamu maeneo haya au kuna kitu unatafuta? Mbona unatazama sana nje? Nikamwambia hapana baba, wala hata usijali kabisa, hakuna tatizo, kila kitu kiko sawa kabisa, kila kitu ni salama. Baba alitabasamu tu. Basi na vile nimejua kwamba baba tayari amehisi kitu, ndo nilikuwa naibia tu kutazama huku ndani moyo wangu. Nikawa najisemea sijui ni kwa nini natamani kuonana, yani sijui ni kwa nini natamani kumuona namna yule kijana, lakini moyo wangu unataka sana kumuona tena na tena. Yani naamini kabisa kwamba, nikasema hapa mimi naamini wewe kijana nitakuona tu, ninayo hiyo imani moyoni mwangu kwamba nitakuona. Kwa nikawa najikuta naendelea kutabasamu huku tu tunatazamana mimi na baba. Baba naye anatabasamu, lakini light kama baba angekuwa najua kinachonifanya mimi nitabasamu, acha kabisa. Kwa safari iliendelea na hata tuliacha kabisa ile eneo letu lilipita, na dereva aliendesha gari mpaka tulifika mahali. Tulipofika hapo mimi nilitabasamu, nikamwambia baba, vipi? Umependa hii sehemu? Ni nzuri sana, nimependa binti yangu. Nikamwambia hata mimi nimeipenda sehemu hii. Basi baba akanishika mkono. Nilikuwa na furaha sana, nilikuwa nimejawa na furaha sana ndani ya moyo wangu. Sikuwa naweza kukaa na babangu na nisifurahi, kusema ukweli. Tunapendana mno mimi na babangu. Kwa tulichagua mahali tuliketi. Mhudumu alipofika tuliagiza kile tunachokitaka, haswa mimi, maana babangu mimi alipoulizwa alisema mama, hapa utanichagulia. Mimi nilitabasamu nikasema najua unachokipenda, subiri utaona. Kwa nikaagiza pale, huku baba yakiona nitazama na tabasamu tu, na nilimnongoneza yule mhudumu, na kisha yule mhudumu akaondoka zake. Baba alinitazama akaniuliza, umeagiza nini binti yangu? Nikamwambia ni siri yangu baba. Kweli baada ya muda chakula kilikuja. Baba alipoona alinitazama, alicheka akasema, umenipatia sana mwanangu, hii nyama pilau ndo yenyewe. Nikasema sio nyama pilau bwana, ni pilau nyama. Inakuwaje sasa, pilau inazidi wingi wa nyama ama nyama inabidi kukuzidi? Kia Mungu, nilitabasamu tu na mimi pale, nikawekewa pale cha kwangu nyama ndizi hivyo, na babangu akasema ewa, kwa hiyo sio ndizi nyama. Kwa pale tukawa tunacheka, yani ulikuwa ni utani wa hapa na pale, tukamfanya mpaka yule mhudumu naye akawa anacheka. Babangu ni mpenzi sana wa pilau, anapenda sana pilau na nyama kavu, yani isichanganywe, alafu kuna maharage au njegere hapo, basi atafurahia vibaya mno. Nyama inatakiwa kuzidi kwenye pilau. Kwa tulianza kula kwa furaha sana, na wakati tunakula sasa, babangu aliniambia kwamba binti yangu,
kuna tatizo gani kati yako wewe na mwenza wako? Ninamaanisha mchumba wako Norbert. Mimi binafsi naona yule kijana ni mtu tu ambaye tunamfahamu vizuri tu. Je, una lolote kumuhusu yule kijana? Hapo kwanza nilishusha pumzi. Niliacha mpaka kula kile chakula. Nikamwambia baba, hivi kwa mfano nikisema nataka kuachana na hii ndoa, utanichukia? Uachane na hii ndoa? Hivi wewe unajua zimebaki siku ngapi? Sio wiki tena. Unajua zimebaki siku ngapi kufika ndoa yako? Unataka kuachana na hii ndoa? Hey. Nini hasa ambacho amekufanya mpaka unataka kuachana na hii ndoa? Haya msikilizaji, je, huyu binti Melissa atafanikiwa kumwambia baba yake kile ambacho kinamkereketa moyoni mwake? Lakini swali la kizushi, je, ndoa tunayo au ndoa hatuna? Ndoa tunatamba nayo au ndo msiba tunaosafirisha? Hivyo msikilizaji, usikose katika sehemu ya pili, mzigo mtamu wa kuitwa binti Melissa. Mimi naitwa Uncle J. Asante kwa time yako, tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye kwa sasa.